na kuomba dakika chache tushirikiane kulijadili hili, hata katika fikra tu inatosha. Nyoka ni kiumbe mmoja dhaifu, ni kiumbe mmoja ambaye dhaifu sana, lakini kiumbe huyo dhaifu ni kiumbe mmoja hatari sana. Ni kiumbe hatari, tena hatari sana kwa mwanadamu, kwa wanyama, lakini ni kiumbe dhaifu. Nyoka ana ukali wa hali ya juu. Nyoka kiasi unakavyomfikiria nyoka, basi ujue nyoka ni kiumbe mmoja hatari sana, hapendezi. Lakini nyoka, kama unavyomjua nyoka, naomba sasa hapo kwa makini katika hali ya kumjua nyoka. Wakati mimi na wewe tunasema kwamba nyoka ni kiumbe dhaifu, nyoka ni kiumbe mmoja hatari sana, lakini nyoka ni kiumbe mmoja ambaye baadhi ya watu miongoni mwetu huwa tunapenda ama wanapenda kumchezea, wanapenda kumwangalia, wanapenda jinsi alivyo tu, huwa anawapendeza. Lao kuna wengine huwa wanamkimbia sana, hawataki hata kumuona, na wakimuona mwili unakuwa katika hali ya taharuki kubwa. Nyoka, lakini nyoka huyu kiasi kadri alivyo, nyoka nyama yake ni tamu vibaya kupita maelezo. Baki ya sumu aliyokuwa nayo, umshindwe tu kumtengeneza nyoka, kuimwandaa nyoka, ukakosa kuijua utamu wa nyama yake. Lakini nyoka nyama yake ni tamu mno. Kwa hiyo kiasi utakavyomfikiria nyoka, kiasi utakavyomjadili nyoka, mjadili utakavyomjadili nyoka. Lakini nyoka, wapo miongoni mwa watu wanamtafuna nyoka, tena nyama yake wanaambia ni tamu. Baki ya kwamba ni tamu, lakini huwa inamuongezea mwanadamu virutubisho muhimu, na anakuwa stronger, na anakuwa imara mno kwa kutumia nyama ya nyoka. Baki ya kwamba wengine wanamtumilia katika hali ya pambo na vichekesho, lakini nyoka atabaki kuwa ni adui mkubwa wa mwanadamu. Nyoka atabaki kuwa adui mkubwa wa mwanadamu, lakini fikiria mabaya yake na mazuri yake. Bila ya nyoka, sidhani kama wengine wangepata nafasi ya kumfikiria nyoka. Asante. Dakika chache tunazotafakari, basi tutafakari pamoja katika hili swala. Asante.